Ni msanii Diamond Platinum akiwa anazungumzia kuhusiana na wadui na utimu ambao unakuwepo katika mziki, lakini hivyo amekanusha kabisa kwamba hakuna utimu. Lengo letu ni thabiti na sahihi kabisa, na unajua huko katika mambo yetu ya shughuli zetu tofauti tofauti tunakuwa tunatimu. Ni chachu tu, pengine wengine manyumbani wanaweza kuchukulia ni vitu serious na watu labda wana uhasama na wadui, lakini mimi naamini ni chachu tu, kama kwenye mpira watu wanavyobishana, Simba na Yanga wanabishana huku wanabishana hivi. Pia kwenye muziki kuna mambo yetu ambayo wakati mwingine watu wanaweza kuzani serious, lakini kwangu mimi sikwepo kuchukulia serious. Na katika hiyo safi bet pia tumeshirikisha watu tofauti tofauti.